Tarehe 21 ndio kina happen na wana. Usikose mwana. Karibu sana Grab Captain Kahama. Nonsense. Idea thought michano freestyle MC. Elimu yote vinapatikana, karibuni sana. Jifunze kulima wewe. Yeah man. Yeah. Afro hip hop. Utajifunza mengi sana. Hakuna ubishi juu ya hili, hata mimi nimeamini. Kufia ninachokia mimi, hata mjinga uzeka. Imani pia kushikilia, do for love, nionyeshe upendo kwa wasionipenda, heshima yangu kutunza, panapo giza patapambazuka, kesho yangu yaja, keep your head up, heshima na wana kama, sio kitu cha kupuuza, sote tumetoka kwa mama, tambua kuna aliyejiza chini ya jua, we have to give real impact, fuck everybody, maonana, definition of fuck life, yeah, man, getting loaded, hisia za mtu sio kitu cha kupuuzia, fuck the world, yeah, chupi zinifanya kikatili kukatisha uwezako babie jiwa sio pesa kwenye kashiwa kuzia mikono nake submission Oh, Matrix, tupe hiyo index tuone na wana. Tunataka hiyo index baada ya watu kutoa made of things of the public. Yeah, kama nyumbani chimbo na wana usisahau tarehe 21 au sio. Kutane wana kibao au sio. Guso tano ni msingi tu ufanye msingi. Jeff Takishi na kutaka. Oa tukutane msioke machezi tarehe 21 ndio kitaape ni pande zile kantoni krabu machezi kibao moko bandi gudo frege matrixi ari doncha machezi kibao gusti tutakunukesha bila kusahau pretty mdae jasho machezi kibao ya tutakuwepo na tutafanya fogozi jo pate maelimu manoreji machezi tukupe Yeah. Karibuni sana au sio? Tarehe 21 ndio kita happen sana tuzane kantona machezi kibao wanao tutakinukesha sana machezi kibao tarehe 21 weka akilini sio kupata burudani elimu madini asilia mipa nonsense presentation I'm maintaining the game and the